Tafanya nini nyumbani? Nimekaa tu hapa na suku wako meno kitoko. Utaamua kwenda kutafuta changa huko chini. Hapa ni changa nipatai, unachua size part na chillax tu hapa kitoko. Enyewe leo ni Friday, si ndio? Friday ni hivyo Friday. Jua ikianguka anguka hivi. Ikianguka tu. Ah sasa bro. Ndio huyu rude. Huyo ndio rude. Wewe mwenye unasimanga na kufunjanga makoti. Ananifunjanga makoti mbaya sana. Ako fine fine. Ako fine fine, si ndio? Huyu ndio alisema ni one and only. My one and only. Wewe one and only. Ngoja bro, Diana alisema aje? Diana. Huyo Tayana wapaha. Huyo wapaha. Huyo Tayana wapaha. Mawana ntroniri. Ni huyu sasa. Onjiaga. Andi ya huyu. Umecheki vinyako na inaitwa sujumbu. Hapana. Sichui ni nini lakini ni hiyo. Hiyo. Hiyo tu pana. Pana. Alafu unaonaje huku nyuma bro. Metekelekele. Iko fitu. Bura pumbe. Hii kitu ni mzuri sana pana. Sasa huyu ndio Ruth. Ruth. Inakuanga tu peke yako. Hakuna anga mwingine. By the way. Huyu chamacho hai kucha na temu ingine. Wewe ni wakwanza. Achai kucha na temu ingine. Wewe ndio wakwanza. Kwanza itakuwaje mwingine tena? Sasa bro. Sasa bro. Yes brother. Nataka kupiga shughuli. Hiyo shughuli. Sasa nipe humble time. Sasa. Haina shita. Haina shita. Nisikusikie ukikuja kukoroga koroga vitu. Siwezi kuacha pratini kwa naenda tu. Kwanza utaniaje 10 pop niende nimalize changa kitoka huko. 10 pop sina lakini usijali nikitoka nitakusoti. Haina shita. Sasa chenye iko uenda angalia ng'ombe na kama utaangalia kuku. Haina shita. Mimi sikuja kunisumbua. Nitajua vile ndacheza. Na nisikusikie karibu na dirisha. No problem. Tafadhali. Hakuna shita. Haya pamoja. Haya pamoja prate. 40 minutes peke yake. Sawa 40 minutes. Not 40. 4 hours. For 4 hours. Kwa nenda kula ndofu. Sawa ba. 40 minutes. Sawa. Haya. Haya. Mode. Ukuenda tena? Yaani uliniambia nilienda pana nimekaa huko 4 hours na mimi nakuja 10 hours nimekaa tu hapa pana. Sasa umekuwa ukinisikiza hapa? Si chakula lakini wewe unaanga adabu bwana. Haina shita prati. Unaniangusha. Si nilikwambia usikuje? Hapana nimekaa tu hapa sana. Wewe kwenda huko. Anyway, mwambie kwaheri lakini. Kwaheri. Tutaona. Sawa. Tutarudi sawa sawa. Tutarudi. Karibu kwa familia. Next time tukirudi atakukujia na kitu ya maana. Ni kuje na lollipop.